be turning on your world. The following program has been rated PG. It may contain scenes unsuitable for children under the age of 10. Our guest today, Faith Atieno, discovered her talent at the age of 8. She has since then mastered the aspect of it, bringing significant change in her community through what she knows and does best. Welcome to the only show that highlights young Kenyan hustlers through their losses, lessons, and wins. This is Tuzidi na Hustle. I'm your host, Martin Kemathi. Mimi nakuita Fei, so abu ambia watu majina kamili and what is it that you do? Kwa majina naitwa Faith Atieno. Nimelelewa Kibera, napenda kuchora na napenda pia kushare na watu wenye wanapenda kuchora. At 316 gallery iko Kamkunji, Katwekera village in Kibera. Kibera Town Center. Ni karibu na Kibera Town Center. So reason yangu ya chagua hii space ni juu mimi nimelelewa Katwekera kutoka udogo. Nilikuwa napenda kuchora hiyo kutoka udogo, so nilifeel ni muhimu nikirudi back ni share nao vitu zenye nimekuwa nikicreate when it comes to talent. Na hiyo ni kuchora, kutumia rangi na kuinspire. Wow, I like that. Na pia natiki mkana certificate ya 2020. Huh? What's happening? Uyo mulishinda nini? Venye tulisikia tu COVID imekaa mtaa, tulifilio pinch juu sisi tunadepend on watu wenye wanatoka nje wanakuja kwa gallery wanaona vitu tunafanya. Then wakibai, tunapata sustainability to buy material. So venye tupata history ya COVID imekaa, alafu tukaimagine mtaa venye kuna congestion, tukafeel the need ya workout in painting, but passing a message in the community. So tukaanza kufanya murals around kwa mabati ragged. Baadaye inatoka so colorful na ina attract different medias na watu pia wana communicate nayo. And hapo ndio tulikutana na watu wa Dr. Family. Dr. Family wamekuwa kidistribute food mtaa. So sasa vile wako mtaa wana distribute food, sisi pia tuko huko nje tunachora tukipass information ya COVID na measures. Na wakaamua tunadeserve a crown na certificate for taking part in fighting COVID-19. Na venye ulianza kuchora ukiwa mtoi, is it something Paro alisupport 100% ama alikuwa anaona wewe buenda shule? Paro alinisupport nikiwa class 3. I think hiyo ndio time yenye art pia ilitolewa kwa syllabus. Nikiwa class 3 tukuwa tengeneza box. Ilikuwa activity, unaenda unatafuta box na tengeneza ika nyumba. So hiyo ndio time yenye nilishare moment na mom. Akinionyesha shikilia box hivi, weka glue hivi na ukipeleka shule ili turn kuwa the best. Na hizo appreciation ndio zinafanya mtu tena apende kufanya kitu ingine. Juu kama angekuwa hapa yote ime kunisupport na niende nikuwa appreciated, maybe singe feel comfortable na hii environment ya kupaint. But hiyo step yake ya kwanza ilinifanya ni feel kuna value ya kufanya kenye unapenda na mtu mwingine ana appreciate na inakuwa shared. And that's so to salimia mom birthday for the support, you know. Hi, mom. When parents want to support, it always feels so nice. So nice. Yeah, exactly. Thank now, you. Starting ukiwa young, what did nini ulikongo undiscover along the way? Like, will you take PA creativity hadi high school? Creativity nilianza kuitake high school. Time yenye niko shule pia. Napenda nikiwa appreciated, na feel motivated, na push things to the next level. So tuko klasi ya biology, tuna draw diagram, then mwalimu baya anakuja anasema, wa Faith, you have talent. Wow. Then nika feel, kuna kitu nafaa kufanya about hii kitu yenye, watu wanashinda waki compliment. So mwalimu aliamua akaforma club in high school, juu hatukuwa na art kwa classes. So after classes tuko naenda tunatengeneza cards. Kama unapenda kupaint, unajaribu kucheza na paint, but hakukuwa na ule mtu mwenye ataku guide. Okay. Juu hakukuwa na mtu mwenye aku identified for that. Yeah. So ilikuwa tu kujibamba, then tulikuwa na Aloysius Day. Aloysius Day ilikuwa Christian school, tulikuwa sponsored. So wageni walikuwa wanakuja, wanaona vitu tunafanya.
So hiyo time nige buy pads, nige buy nguo yangu bila kutafuta boyfriend. Yeah. And that's when I thought of this is the way to yeah, go. Well, and young girls, take notes, man. Take notes. Hiyo ni kitu nyo nafanya. Na unaonyesha mtu na connect nayo na anaamua na ku appreciate. Aujaomba mtu umeshare kenye iko ndani, and that's very important. Yeah. Did this thing start making you money? Like ilianza kukupatia money ya kuweza kujifinance ama ulikuwa na hustle zingine unafanya kando? Mimi ni msusi, napenda beauty, napenda kucheza na nywele ya wanawake. So nilikuwa hiyo mdogo bado nilikuwa natengeneza nywele. But na feel art ina connect more. Ukishuka mtu una connect na mtu mmoja. I want to connect with people not only Kenya, nje ya dunia nzima. Wa feel Kenya inafanya na wa appreciate. In that way tuna open ways for women to do what they love and gain out of it and pass a message if they need to. Now let's flash forward to Mifika Pavia at 360. How long have you had this establishment? At 360 is 1 year old. Okay. I started last year in August. Mm-hmm. After working with different organizations in Kibera, nilikuwa na mentor watoto. Napata ile basically bila ya nyumba kujisustain, but kwangu ilikuwa process ya growth. Okay. Nilikuwa nataka kitu inanisustain, but na grow skill yangu. Mm-hmm. Until last year, nye nilifeel the need ya kusasa kuestablish my own team, look a place to support creativity to all angles. At 360, near 360, you sticky to specify on only painting. Okay, brush. Yeah. I want people to broaden their mind, and broadening their mind is me taking that action, doing what others are not doing, them coming to see and relating to it, and also creating new ideas. Mm. With that, na believe Kibera kuna culture. Mm-hmm. Now when it comes to art, mi niko hapa kuleta hiyo culture ipande juu. Abu, break it down, mtu gani mnafanya haswa hapa? Sisi tuna recycle, napenda upati ya kuriaso juu Kibera kuna takataka mingi. Mm-hmm. But I wonder what other people are doing to stabilize the situation. Because bado tunabai mikebe, bado tunabai machupa. Hizi machupa tukisha zibai, tumezileta mtazi. Nafaa kuenda wapi kama siku recycle. Okay. Inafaa tuzitumia in different ways to create vitu with hizo vitu zenye tuko nazo. Na to share na watu wenye wanapenda creativity. With that, tuna open empowerment. Sasa vile umeuza PC yako na umefikiria na umeiokota. Hiyo kwangu ni growth. Si Kibera peke yake, but dunia mzima, juu mtu atachukua hiyo PC yako aenda iweke mahali ingine, mtu mwingine ataione akuwe inspired, and to me that's a culture. So kitu kwanza ni recycling, alafu pia natikimka na mahandcraft mansions, you know, natikimka so much creativity. Tuna paint bottles, tunapenda tunapenda culture. So tukiona kitu huko nje kwa scrap, kuna mascrap huuzwa karibu na reli. Tunachukua bado tunakuja kudisplay. Sasa tume display hapa. Mtu akikuja akiona anaweza jaribu kufanya kitu same ama kitu big kushinda Kenya ameona. Okay. And that's why pieces zetu ziko unique. That's a very inspirational, you know. Ujaiona mahali ingine but iko hapa. Because of that, ile ni my favorite painting. You know, it's, you know, depicts so much police story. Police brutality. And that was happening, you know, na niyo asemu likuanga affected sana around here. Alafu unajua, kila mse anapendanga kuwa na kuanza biashara. Kila mtu anaonga na hizo dreams za kuanza biashara, lakini the biggest challenge inakuanga capital. True. You umemanage, how did you raise capital? Na believe, ukiwa na dream, haijalishi ni how much uko nayo. Bora uko na iyo roho ya kuifanya. So mimi nilianza na salary yenye nililipwa kwenye nilikuwa nafundisha watoto kuchora Lavington. Oh, so kwanza ulikuwa unafunza watu hii before to fully establishment? Yeah. Okay. Yeah. Do you have partners? I have partners when you only come after me kufungua. Nilikuwa naona watu wengi wanafanya vitu but hazionekani. So nilikuwa naongea na friends wenye najua wanajua kuchora, wanakamu. Then tuna identify kenye wanafanya, tunaifanya, then tuna display. That's why pieces ziko mob. These are done by different people, but most of them are from Kibera and they are passionate and they want to change lives through painting. Yeah. And then apart from just visual arts, kenye mnafanya an incredible handcrafting on hapa hivi. What is more that you're doing? We also doing murals. Easy murals. Nilikuwa inspired last year, nilikuwa nimeenda Bulgaria.
kufanya mural kwa shule. So reason yao kunichagua ni juu ya jani yangu na watoto walikuwa na feel nikienda nipate skills mimi mtu wa kushare atakuja ni share na culture mural itakuja mtaa. So venye COVID ilikuja tukakaa chini na timu yangu nikawaambia kuna idea kuchora about what is going on and any other issues zenye zita arise tukiwa hapa tukiona kama artists tuisikwe tu ni kuchora na ku create for us. We also do this for our community because tunataka watu waone kuna need ya ku believe kwa talanta na ugain out of it. You usipoi practice, usipoi show, hakuna mtu atakuwa na interest. But ukiwa mahali unaisho na watu wana come in wanaziona na una share kwa community, it's everything. I like the gaining factor kenye una express. Unajua unafanya kazi and then you gain from your hard work. And ukana mentorship program. Yeah. Ukana so many kids that are under you. Yeah. You will come up aje, mtu wambie. So after we share our ideas in the community, kids passed by and kids love painting. Na men pia wanapenda painting. So tukiwa huko nje wanawake wanaona sisi wachukua wasichana watatu tuko hapo nje tunajichafua na paint. So zile tunafanya hivyo tuna attract market ya watu wenye wako na desire ya kufanya murals. Na tukifanya mural tuna cooperate na organizations. So zile tumecooperate na organization wanatupatia appreciation. So tunasaidia msichana mwenye pia ako na interest ya kupaint again kitu. What is the selection method unatumianga? So most of the time mtoi ama youth akikuja kwa gallery na nauliza kama nataka kujoin juu. Most of the time si wazazi wanawaleta, wanajileta wenyewe. Wow. Na kijileta mwenyewe tutamwomba sketchbook. Sketchbook kitu ya kwanza kwangu kama artist na nionyesha uko committed. Oh, so umeanza. This is not something that someone is pushing you to do. You are into it yourself. So naangalia sketchbook. Sasa mimi naangalia sketchbook, naangalia strength yako na naangalia vitu zenye unapenda ku express. In that, sasa zile tunaanza class tunajua tutadeal na we in which direction and to make it the best. Na sell pieces. Na sasa zile ume sell pieces especially hapa kwa gallery ni kama certificate, our first certificate kwako. Oh wow, so you said that's your wow, I like yeah, that. Yeah. And how many kids do you have? For now we have like 15 who come every day from Monday to Friday. So wakikuja basically ni ku strengthen your energy na kutaka kuwaonyesha hii safari si ngumu. Though ni ngumu but sisi tuko hapo kuonyesha si ngumu, ndio wakuwe na roho na kuifanya na kuifanya to their best. Heaviness and a burning inside, it could be heartburn. Indigestion and heartburn? Eno gets to work in 6 seconds and works on the 6 symptoms of heartburn so you can keep living life non-stop. Eno, fight heartburn and indigestion fast. The shaking impact of COVID-19 in the built environment, similar to other sectors, is unfathomable. From frustration of contracts in real estate tenancy to stalled construction projects, constrained access to credit, oversupply of unaffordable housing, with almost zero uptake of new properties, the list goes on and on. Property Focus is back, and we're looking at a series called A State of Crisis. Now, we'll be looking at how the real estate industry has been performing since the pandemic hit the country in March. The COVID-19 pandemic
has had a devastating effect on businesses all around the world, but none more so than the sharing economy, which is a crucial component of the tourism sector. Welcome to the Fussy Vegan. We're a full-on vegan store. We do mostly takeaways. First, I didn't know what veganism was all about. So I was just thinking probably when you turn vegan, you're gonna have basically just like a regular salad every day. So when I got to the Fussy Vegan, my mind was really blown away. On Monday, Gladys Gashanja has an honest conversation on being our brother's keepers. The pandemic has seen some people literally adopt families and individuals to help them through the difficult times. Now join us from 7 a.m. as we appreciate these heroes amongst us and understand what makes them tick. What is she doing here? She's coming with us. If she's going, I won't. We won't gain anything with the two of us fighting. He's already here for me. Why are you going out with Carido? I saw you with her in town. Saw us where? Ramon told me you were going with a boss. Don't try to change the subject. Do you think it's right for you to go out with that woman? I just ended a very complicated relationship. That poor excuse of a man has been making my life a living, breathing nightmare. That's what I'm saying, Lashana. I don't want to see my nanny sad anymore. I think the time has come to give myself another chance to be happy. Along came love. In association with Blue Band Peanut Butter. Anything that's good, anything that's impactful in your nasa idea, of course, ina kamingi pia na challenges. Very na true. Na nyingi sana. Yeah. Very true. Ni gani unazasama mme face over the time up to now? Challenge ni tume face over the time ni acknowledgement. People love what we are doing, but Mali tuko based in Kibera. Mm. Kibera people, they love art, yes, but no one wants to appreciate. Appreciate ni lenye, tumechora piece, tumedisplay hapo inje, utaona mtu anasimama, anayobserve, anaenda. Mm. But appreciation kwangu ni ile kukuja ndani, kutaka kujua nani amefanya hii, na kwa nini anaifanya. Na kununua. Sweet part of it. Yeah. Na sasili wanafanya hivyo tunafeel tunadu kazi ya maana, njio ready tuku appreciated huku chini. So huku mbele penye tunaenda itakuwa rahisi. Yeah. So hiyo ni one of the challenges yenye ina affect pia market yetu. Yeah. Juu sisi tuna produce na tuna push hard mtu a produce kitu yenye ina iko appealing ama iko na message yenye inaweza sell. Juu artist kama sell ana life juu most of the time ni ku think na ku create na ku display. So hatuna market, tunajaribu ku push online na pia tunaogopa copyright, mtu anaweza fanya kenye umefanya. So that's why market yetu iko limited na tuna hope in future vitu zitakuwa different. Juu tunahitaji vitu kama web page yenye mtu anaweza enda tu direct na naona pieces na nanunua. At this time hatuwezi afford, tuna need resources. Mostly ni pesa. Mm-hmm. Na sahi tunaweza manage tu kulipa rent yetu na material ya kusustain participant wetu na sisi pia kama artist. Mm. And speaking of change, unajua, as you move forward, you elevate, una grow. What are your future aspirations as Faith Atieno and as a founder of R360? As Faith Atieno, the artist, muralist, a mentor from Kibera, I want an art school in Kibera. Tukiwa na shule ya art, tutasaidia kuleta hii poverty chini. Juu watu watakuwa wanafanya kitu yenye wanapenda na community ina appreciate na wazima ina appreciate. Apart from that, I'm hoping one day we'll have a gallery, a kids gallery. Because creativity na believe inaanza huku chini. Yeah. So zile iko huku chini, tunaimold. After we mall, tunataka ku display. Mm. Sijaiona gallery ya watoto. Mm. Nataka kuona gallery ya watoto Nairobi, Kenya,
na to sell easy pieces, na to change life yao, na to support creativity, na to bring out culture. Kuna new culture, watu wanazaliwa, vitu zina change. Uh-huh. So pia si tunafaa tuona hii system venye na come na creativity. Uh-huh. Na naona vitu zita change. Wow, and that we can create a market. A market will come. A market will come. Yeah. Wow, I'm really moved by that. So what I want us to do, Sai Faith, we have this segment in Etongo, Secure the Bag. Okay. So Secure the Bag utanionyesha tu. What is it that you do? Mimi naingia sasa kwa, I'm stepping into your shoes. Uh-huh. Nafanya ile kazi unafanya. So you help me create something or draw something. Okay. Uta decide and then okay. Utanirate. Utanirate. Okay. Kama naweza qualify kuwa mwanafunzi wako. Kama naweza qualify kupata mshahara. Okay. Ama tu ni maintain hii job yangu. Yote ni sawa. Yote ni sawa. Yote ni talanta. Yote ni talanta. Sindio? Yes, and now actually before tuingia Secure the Bag. Mm-hmm. Mitandao. Mm-hmm. Tupatie. So mitandao tunapatikana Facebook na Instagram as per now, but we are still working on more social media platforms. So we are at 360 Kibera, at Faith Atieno, Instagram and Facebook, at 360 Kibera, Instagram. Oh, at 360 is positivity. And right now what I will do, I'm about to express, huh? I'm about to express my creative side. So you nitafanya aje? So this is Secure the Bag. I'm chosen already. Oh, well, I think I should have put the zile ngumu. So hii ni kiatu. Viatu ziko mwa Kibera. Okay. Sana zenye zimetupwa. So nika Black Tree. Mm. Black Tree na present us. Blacks, okay. Africans, okay. Then kuna sunset yenye iko kila mahali Africa, the which is our yes, beauty. Oh wow, yeah. Our beauty, then kuna dots na patterns yenye represent the beauty side of us, Africans, the black tree. The black people. So challenge yangu ni kwako. Kuna kiatu. Kuna kiatu, eh? Na kupatia kiatu, unapaka rangi. Would you express to when you're feel? So you I need to paint I just anything. Express myself. Yeah. Okay. That's what we need to do. That's a great challenge. I cannot wait to embark on it. Sit back, relax, pale, secure the bag in Anza Sai. So kazi kwako. Ini undercoat. So utapla hii penye unataka kuwakia. Then sasa hii ndo unataka uwakie sky. Aha. Sky. Okay. Kuna part dark, kuna part light. Then you can do so I can use any brush. Yeah. Ni gani ya black? Hii ndio ya black. Any from here? Any from here? Yes. Alright, so I'm gonna express myself and then you will see. So basically, right now, we it's time for Faith, Astrid Faith actually to draw for me like a tree. Because the image that I have in mind is two students walking to school, a boy and a girl. A girl is leading the boy to school. A girl leading the boy. Leading the boy to school. Yeah. So in case you guys watched last episode, We had featured Sam. He's a pencil art artist, and the difference between this and that, this one is more, it's more expressive. Ile ingine, you have to be like a pro, you know, for it to like ile ingine manze. Or maybe I was just working with a guy who is such a guru in it, and he's super skilled. But this one, it's more of what comes to your mind. This one can relate more to the society, like the issues that we've been facing, especially with the pandemic. You can just express how you feel about, you know, the whole situation. You can, we've also had cases of police brutality, which is so unfortunate. And you can do that, you know, with painting. As you can see, this paint over here depicts everything. And this is one of the most expensive art that you find here at 360. So, This one is a vibe, man. This one is it's also like soothes the mind. So mean that take the whole day. Okay, at least. So acha mimi nipatie watu wangu kala kwa hii school uniform. Do you prefer mixing colors when you I love mixing colors. You wanna add anything?
feel like I should. Yeah, please add. Finally, here's our end product. As you can see, it's a brother and a sister. They're walking to school. The white patch is their future. Their future is super bright. The blue patch is the sky. So we try to blend in the sky and just also the feel. And also like the black part on the soul represent all the amazing black people in this continent. And then on this other side, we have a tree. Yeah, you can see the branches, as you can see. So we basically played with white, blue and black. Those are our theme colors. Looks amazing. Looks amazing. And I must say asante sana Faith, at least umeipatia feel. Karibu. Nakaneza manage kupata space hapa kukam for more training. Karibu sana. Yeah. Tukona sections weekday, so anytime you come at 360 during the day, we will share what you want to express and display it. Age bracket is from 3 years to 13 in the morning, as from 12, 18 years and above. Wow, thank you so much, Faith. Asante sana. The experience, it's always a moment at 360. So you are welcome. Bring friends, bring family, and let's build this culture, a painting culture, where you don't mind of what you use. You just paint, you just express, and take creativity to the next level. Nice one, nice one. And thank you so much for watching Secure the Bag. I hope you really enjoyed it. If you have a spare shoe, itoe, anza kuipaint, unaza share na sisi, and don't forget to use our hashtag Tuzidi. Nice way challenge. Yeah. Let's paint our shoes. Let's paint our shoes. Actually, this is your afternoon challenge. Your afternoon challenge is paint your shoe. Paint your shoe. And then you can tag me at Martin M. Kemathi on Twitter, Martin Kemathi _ on Instagram. You can also tag at @360 Kibera. And then yeah man, to show what you can do. Faith Atieno is driven by selfless vision of empowering young people not only here in Kibra but beyond to express their creativity and skills. Her belief is that Kenya becomes a hub that buys and flaunts its own one day. Thank you so much for watching Tuzidi na Hustle. Until next week, God bless. Find independence by training them in fish farming. It's tough on my back, joints, and can cause headaches. Panadol Extra relieves multiple types of pain. If symptoms persist, seek medical advice. Get your back leg fired up, strong. Now reach, extend your hands way up and go back. Low push-up, hands down, step back. Yoga is believed to help reduce the risk of non-communicable diseases, including heart disease, diabetes, and respiratory diseases. It is one exercise that caters for your mind, body, and soul. Positive vibes to you, light and peace. Namaste. Did you know there's a laundry bar soap that can help save you time, water, and money? You save by not having to use multiple products. And you only rinse once. For a laundry soap that can help save you time, water, and money, try Whitewash Extra. Brand Power, helping you buy better.